Kwa majina naitwa Biambasa. Hilo ndio jina langu maarufu. Mkaaji wa Mvita. Leo nina hoja yangu moja tu. Na tukua fursa hino kuwapongeza wale wabunge waliosema ya kuwa Ruto asiresign. Wala Ruto asitolewe. Na wapongeza sana. Sasa hiyo kazi ishakusha kwenu nyinyi wabunge. Tunataka irudi kwetu sisi wananchi. Tuangalie iliyo bifu ni ipi na iliyo mbiti ni ipi. Tuko tayari. Bacha kwa nyinyi mshamaliza kazi yenu. Tunataka kazi irudi kwetu. Now we are having a reason of saying that. Sisi tumefurahi sana leo. Especially I am Basa. I'm very, very happy. I'm very, very proud. Wa Kenya tumeona na wameona uzito wa mambo huko wapi. Nakwambia, tutaka kura ziletwe. Wacha kwa midomo na makelele yenu. Tutaka mulete kura sasa hivi mwangalie mambo. Sasa hivi mwangalie chini. Sisi ndio wapigaji kura bwana. Uamuzi ni wetu sisi bwana. Uamuzi si wenu. Kwa hivyo leteni kura kama nyinyi mchoka na Ruto, leteni kura zipigwe. Pengine mumuue. Lakini ikiwa yuko hai, hamumuwezi. Sisi tutakufa na Ruto. Huyo ndio mkweli na huyo atakayechukua Kenya. Na ikiwa mnaye wenu zaidi ya Ruto, pia mleteni tumuone. Mbona majianyanya? Mbona mueleweki? Mbona majibabaisha? Mbona mashindwa? Nakwambiaje? Kila mdharauliwa anapo mahali pake. Basi mdharau siku zote. Hata haya hamuoni. Mataka kuimpeach pia. Asimusimu impeach peke yake Ruto. Impeachment ya Ruto ije na mwenzake. Sisi tunipiga kura Uhuru Ruto. Kwa hivyo mkimu impeach Ruto, muimpeach na aliyesimama na yeye. Sio Ruto peke yake. Don't play with our minds. Tuzi na vichwa vyetu hapa. Enough is enough. We are fed up with you people. You are not leaders. You are, I don't know how to call you. You are my brokers. This is why you see viongozi. Na ikiwa mutampeach Ruto. Na uwa niyesimama na yeye. Pia mleteni, pia mwimpeach. Sio Ruto peke yake. Hii ni Kenya. Kenya mpya. Kila moja nchanuka akili. Musifanye watu mabweje.